baba na mama. Hey. Na leo hami imwaga, mina penda sana. Mana moyo, umekufa kwake, aliahidi mengi tu, nisimuache, mapenzi yacho. Hela si nimekupa tu hata ina siku mbili ndugu yangu. Sasa ile yenyewe shingapi? Imeisha ndio maana nimekuja. Sasa unajua mimi mtoto wa kike na matumizi mengi. Maana ile ile imeshindwa kumaliza hata siku mbili kweli. Anyway, sasa kwa sababu nishapenda nitafanyaje? Mapenzi nyoko kulaleke. Koma saba. Koma saba onana. Mambo ya koma saba. Unajua koma saba si naweza tukajua ni salamu, lakini kumbe koma saba ni mambo ya hela. Koma saba. Ushaanza maneno yako tena. Anyway, tuachana na yote ndugu yangu. Mbe kuhusu leo mimi nilokuomba. Ni lini ambao utafikia kunipa majibu? Maana kila siku umekuwa ukija unachukua hela unaondoka. Ukija yani hamna. Hamna majibu yaliyonyooka kwamba umekubali au tufanyeje yani. Mimi najua na kuwa najua nakaa katika yani nilikuwa nawaza nini. Juma, unajua haya mambo sio kurupuka kipenzi. Kwa hiyo usihofu kuhusu mimi kabisa, kila kitu kitakuwa sawa. Si unajua pia sasa hivi masomo nini? Kwa hiyo natakiwa nitulize akili yangu vizuri kabisa. Nijue nini nitafanya na kila kitu kitakuwa sawa. Usizani mimi ninapokuja kuchukua hela hapa labda mimi sijui na mpango mbaya na hata hapa. Haiko hivyo. Anyway, kama wewe unayosema yako moyoni, mimi ni nani nipinge? Wewe kama ni ukweli, mimi nasubiri tu, lakini jua ni nani ya thabiti, na ndio maana nilikuomba ile swala kwa sababu najua malengo yangu sio mabaya sana. Sawa. Basi kuwa makini basi. Angalia wanaume wa chuo, si unajua? Mnato kujali. Ngoja niwe masomo. Baba mwalimu, mama mwalimu, mtoto kafika chuo. Kuna nini hapo? Zaidi ya kuonyosha wenzako. Ukiweza kuongea utumaliza sasa hivi Juma bye. Poa poa. Bora oh, mpaka nataka nidondoke nimechanganyikiwa. Kila kitu kiko sawa. Amekupa shilingi ngapi? Amenipa 10,000. Yeye amenipa 10,000 shoga yangu. Eh, shoga yangu tabasamu lote hilo zito kwa 10,000? Kweli? Ndio. Aise, rafiki yangu hapo umefeli. Kwa sababu kuna swala la nauli ujue. Sasa sikiliza nikwambie nikupange. Nenda kamwambie baby, kuna swala la mtihani leo, kwanza nilikuwa nimesahau kuna mtihani kwa huo mtihani siwezi kufanya hadi nilipie 30,000. Ukishamwambia hivyo, mbona ni simple tu shogangu, lakini usikubali akwambia nitakutumia kwa sababu wanaume si unawajua. Ndio maana nakupenda. Uwe mjanja bwana. Give me 5. Sasa nisubiri hapa hapa. Yaani simalizi 5 naenda, nampiga narudi. Kwani tusi enjoy we? Ndio ndugu wangu. Nie tena. Vipi tena? Yaani muda huu tu umeshaenda umerudi. Haya, kuna shida gani? Mbona muda huu tu umeondoka umeenda umerudi? Shida nini? Nimeenda chuo, nilikuwa nimesahau kama kuna mtihani leo. Alafu sasa tumeambiwa tufanye mtihani bila 30,000. Ah, wewe acha masiara. Mimi si ndio nimekupa hela sasa hivi 10,000 hapo. Yaani maana mimi muda huo huo nimeenda nimepata hela saa ngapi? Hebu jaribuni basi, hata mnavyoomba wanaume hela, mwe na huruma, mjue kabisa sisi hatuziokoti. Sasa Juma, unataka mimi nisifanye mtihani au mikosa wangu kuja kukwambia wewe kuwa na dai 30,000 ya mtihani? Kwa nini unataka nisifanye mtihani leo?
Ninapokuambia mimi sina kitu anyway. 30,000 wewe si waambie naomba nifanye mtihani alafu mimi nikimaliza hela yako kesho. Haiwezekani, kwani hapo imekuwa kwa mangi naenda kukopa au? Sasa shuleni kwenu, yani mtu anashindwa kukuamini shuleni kwenu. Hiyo ni mtihani sio ada. Mimi niangalie mimi hapa hela sina. Ngoja niangalie kwenye simu. Kuna jamaa alisema atanitumia hela hapo. Hela za watu za spare hizi kama itakuwa ameshatuma. Yala hapa ameshatuma. Sasa wewe nenda chuoni basi. Mimi nakusukumia kwenye simu. Basi unitumie. Kabla sijafika chuo. Yaani muamala unakuja wewe nenda tangulia muamala unakuja. Ah, sawa. Kwa makini. Ah, bye. Sasa ni mwanangu yani kidogo tu hela, kidogo hela. Ngimwambia mambo ya mapenzi. Oh, sijui Simba anacheza. Yaani leo kulaleki. Leo nitakunyosha leo mpaka 40,000 yangu hiyo hii. Sasa ni unakuwa ni daga. Wena nizamu, izo zote changamoto, masikini yai, nilipo kusalimu basuka, usilabi, kumbeni visani anuka, yani moyo, umekufa kwake, aliahidi mengi tu, nisimu ache, mapenzi ya choyo, yako ndani yake, licha ya yote siki tu, oja ni muache, amenifanya nisilale guye, natapa tapa mimi yo, licha yote shukurani kwa mama. Bwana Remi, kuna kitu mimi naona hakiko sawa hapa. Na kuna taarifa ambazo sizielewi na ni taarifa zinazokuhusu wewe. Taarifa gani tena hizo? Yaani taarifa zilizopo hapa ni kwamba haufiki chuo, muda mwingi mnakuwa ni watu wa kula bata. Sasa ndugu yangu, kama mimi unakuja pale unaniambia nikupe hela kwa ajili ya kusaidia chuoni na chuoni hauendi. Ina maana mimi umeniweka kwenye fungu gani? Na mwanaume unayemchuna tu au mwanaume ambaye una malengo naye? Mimi chuo naenda kila siku. Maana basi watu watakuwa na kusingizia wewe, wamekosa watu wengine huko. Yaani taarifa zilizopo kwamba nyinyi ni wale watu wa kutega. Na sio kwamba mnatega mko nyumbani, mnatega mko kwenye mabichi, ba. Yaani kama hivyo. Sasa mimi natoa hela yangu, mradi hata ikusaidie huko. Lakini ukikupa hela yangu afu kienda kula starehe na wanachuo wengine ambao hawajahusika katika mimi kuitafuta hiyo hela. Na kwa unanikosea Remi. Mimi sijafanya hivyo, unanifikiria tu vibaya na hayo maneno anaongea yote ni ya uongo tu. Anyway, tuachane nayo. Wenda mimi labda yanihusu sana. Mimi jambo kubwa ambalo limenifanya nikusubiria hapa ni kwamba vipi kuhusu ile swala la mimi kunipatia mtoto? Kwa sababu hata kama mapenzi tukafanya mpaka yani tukaachiana alama, ikitokea haujanipa mtoto, ina maana nitakosa kitu cha kufanya nikukumbuke. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mfano mimi ukiniachia mtoto nikiwa na mtoto wako, hata leo na kesho hapa, naweza nikasema niko na wewe. Yani nikimwangalia tu ile mtoto naweza nikaona hela zangu zinazotoa zijaenda bure. Kwa hiyo hilo ndo swala kubwa ambalo na kila siku unanizungusha. Juma, mtoto sio kwamba mimi mwenyewe sitaki. Sio hivyo. Lakini si unajua mimi nasoma. Afu isitoshe sasa hivi niko mwaka wa pili shule. Itakuwaaje nikibeba mimba sasa hivi? Kama unataka mtoto, basi subiri nifike mwaka wa tatu. At least pale katikati. Hata nikibeba mimba naweza nikafanya mtihani na nikaja nikajifungua. Bwana Fresh, kwa vile umeongea wewe, basi mimi sina cha kupinga, au sio? Mimi naye kusikiliza zaidi ni wewe. Kwa hiyo kama wewe ndio umepanga, ila kuwa makini bwana. Kama umepata nafasi ya kwenda chuo, hebu soma chuo. Sasa naona sijui kajulia wapi, lakini naona kashaanza kuja juu. Ah, baba chana yule na mmudu. Hata asikusumbue. Basi poa, kuwa makini. Mimi ili nikusubiri hapa kilikuwa kuna mambo yananichanga. Kwa hiyo sasa hivi niko ah. Fresh. Aya, bye. Kwa makini. Baba na mama, na leo hami imwaga. Mina penda sana, mana moyo umekufa.
kufa kwake, aliahidi mengi tu, nisimuache. Mapenzi ya choyo yako ndani yake, licha ya yote si kitu, ngoja nimuache. Amenifanya baba. Mwanangu, malaba, vipi hali? Salama. Mzima eh? Mzima. Haya, unatoka wapi? Nimetoka chuo. Chuo? Hivyo unadanganya hata mimi. Unasema kabisa mwenye natoka chuo. Baba anakudanganya nini sasa? Fiki chuo. Kuna kijana wewe anakudanganya, anakudanganya hapa mjini. Sio kudanganya na chipsi, sio na viai. Sasa hizo chipsi endelea gani mimi kwa chipsi hapa ndani wewe unipi hela? Mimi nishindwe kwenda kununua chipsi mpaka nidanganyike na kijana wa mtu huko mtaani. Mimi chuo naenda baba. Na hapa ninapokuambia nimetoka chuo. Sasa chuo gani mimi ambacho siendi? Tatizo lako umezoea kuwasikiliza watu wa mtaani. Watakuja kunigombanisha mimi na wewe umdani. Sifiki chuo vipi? Kila siku asubuhi mimi natoka hapa naenda chuo na unaona jioni narudi hapa. Sifiki chuo vipi? Hivi una mlangumia hii mtanidanganye. Sasa mimi nikudanganye nini? Baba nimekwambia mimi naenda chuo kila siku. Wewe anakuambia sijui kijana mimi, kijana kwanza simjui. Kijana gani? Na hizi nywele? Nywele sako ni nywele chua na kataza kusuka nywele. Sasa angalia. Angalia kutakushinda hapa. Kutakushinda hapa nyumbani. Kutakushinda. Nishatumia gharama nyingi sana mpaka kwa chuo. Never. Never. Baba na wewe umezidi. Hey! Na go home. Shule wewe. Ingia ndani. Naenda. Hala. Umezidi. Unataka kunipanda kichwani mimi? Nimekuwa daladala. Na moyo umekufa kwake, aliahidi mengi tu, nisimuache. Mapenzi ya choyo yako ndani yake, licha ya yote si kitu. Oli! Hey, wenyewe! Mbona unagonga kama kwako yani? Ah, sio kama kwangu. Hapa sio kwema na wala sio kuzuri. Kama mzee. Kama mali kauze. Hapa sio kwema na wala sio kuzuri. Kubaya tu. Shida nini tena? Mbona sikuelewi? Nimepata taarifa unatembea na mwanangu. Unje mwanangu nimemgalamia sana yule. Mpaka anafika chuo. Unje unatumia gharama shilingi ngapi? Wewe unakuja unamrubuni, eh? Mpaka mwalimu wako ananiambia chuo kwenye afiki kwa ajili yako. Sasa mimi kutembea na mtoto wako ndio kitu cha ajabu mzee. Mbona ni kitu cha kawaida? Kwa sababu mtoto wako mimi natembea naye Justin kama anamstiri tu, kwa sababu yule ana haja zake kama binadamu. Eh, yule akikaa kwa mwezi hajafanya mapenzi, unaweza akawa anatembea mwenyewe barabarani anaongea. Kwa hiyo mimi nafanya kama kumsaidia. Kwa hiyo mimi kutembea na mtoto wako ningekuwa nafanya kama sina malengo future. Tayari ningekuwa hapa nishia kukataa, lakini mzee wangu yule ni mwanamke. Kama wewe ulivompata basi ndo rika langu na mimi nimpatie mwanamtoto mwingine. Unajua wewe na wewe uitwe babu. Unaona hapo unaenda miaka 80 sijui nini hujaitwa babu. Niachie mimi ili mtoto wako unachekesha. Nimfanye yeye akuite wewe babu. Si unajua? Kani mimi siitwi babu. Utaitwaje babu mtoto hajazaa yule? Eh, unaitwa babu bila mtoto kuzaa ni daga. Ni kisambu kile. Fatuma Selemani mchumba Rajabu. Sasa sikiliza. Kambusu bibi yako shamba huko Kinongolila. Sikiza nikwambie. Nilitaka kukukuta. Usije kanilaumu. Na nywele zako kampunga kisere. Ndio nishakwambia hivyo. Jiangalie dogo. Wewe kuna kitu unakitafuta kwa mtoto. Nitafuta kitu gani? Mimi niko vizuri wewe mashangu yote niko vizuri. Ushana kuja kuomba kwako. Nimeshomesha mtoto yule mpaka afika chuo. Nishaje kuomba 200 wewe. Wewe mwehu nini? Ndio kanduruza sukari. Angalia naondoka. Nitakaje kukuta usije kunilaumu. Macho kafunza. Unamtaka ni? Unamtaka? Unampenda? Basi mtongoze. Yaani wewe na uende huko kwa shemeji, yani mtoto wako tusimnyoshe ni dagai. Eh, ni kisambu, nataka umnyoshe wewe. Fatuma Selemani mchumba Rajabu. Na nakuambia kabisa, kwa hela zangu anazokula hapa sasa hivi ninachofuatilia tu ni anizalie mtoto. Chumba nini? Fatuma wewe. Au nikufuate? Mesi. Na moyo umekufa kwake, aliahidi mengi tu.
na mimi, shemu wake nini? He, mwenzako yuko wapi? Siku ya tatu hii, sijamuona hapokei simu, yuko wapi? Sijui shemu, leo siku ya tatu hata sijamuona. Nikajua labda uko naye, umemfungia uko ndani kwako. Wewe nimemfungia, mimi namtafuta siku ya tatu kwenye simu ashiki wala nyumbani. Wewe unajua mimi natumia zile hela anazompa natoa. Oya, mimi nimechafuka ninavyokuambia hivi. Umekuwa hayo shemu? Si mnakula hela za watu. Najikuta na chuo si mna nimesoma mna degree. Sasa sikiliza, umeona hii? Jiandae kwenda kuzika. Kama una muda mrefu hujahudhuria msiba. Usifanye hivyo shemu bwana. Wewe niambie, usiniambie hayo maneno. Tena nitaanza nikaanza na wewe sababu nyinyi ndio wewe ndio unamshauri mwenzako ujinga. Shabiki wa Yanga. Ndani yake nicha ya yote si kitu, ngoja ni muache. Amenifanya nisilale uye, natapatapa mimi yo. Nicha yote shukurani kwa mama, amenitunza tumboni mwake salama. Niache niende nyumbani kwa mama. Unanichukulia kama ni hizi tu yani. Yuzo mwamba, unanichukulia yuzo mwamba. Eh? Acha kuogopa. Wesha mimi nitakuua wewe sina akili. Unaogopa nini? Hii haikuhusu, usiogope sawa. Samani, wewe unasoma ndani huko na kina Remi? Vipi, unaweza ukaniitia Remi dakika moja? Remi umchua yupo leo siku ya tatu. Alafu sio kama siku ya tatu kama ndo labda Remi sio ana kawaida yake, yani kawaida. Remi anaweza kaja leo chuo, kesho asije, kesho kutu asije, akaja mtondogo huko. Agagaga, yani kama chuo chake au cha babake. Serious basi. Paka mimi nimeamua kukodisha bunduki. Wewe unjui kwa nini nimeenda nimechukua bunduki. Hii nalipia kila siku inapokatika. Naomba hem niitie Remi basi, mimi nimaliza naye. Hii nimekodisha wala sio yangu, naogopa. Kwani una hivi brother unaminya wapi ndo mtu afi? Niambie. Sasa sikia basi ile. Mfano sana unataka mtu afi kama hivi naminya hapa. Brother hiyo hatari, unatafuta matatizo basi. Kwa hiyo hapa ni mimi. Jamani, mkutana mkosi gani huu sasa? Sema jamaa ameniambia kila wiki 100,000. Mpaka nimtoe utumbo. Hivi Remi kwa nini anatesa moyo wangu? Wewe Remi nimempa kila kitu unachokijua wewe. Kila siku lazima nimpe 30,000 mpaka 40,000. Kwa mwezi wewe unajua bei gani? Mjomba hebu niitie Remi. Sawa. Naomba niitie Remi basi. Niitie Remi. Nani basi hii? Huyo unayemuulizia huko ndani hayupo. Chuo hayupo siku ya tatu leo. Na hiyo sio kama leo ndo bahati mbaya. Remi kawaida yake. Anaweza leo akaje, kesho asije, kesho kutu asije, akaja kuja tena mtondogo huko. Yaani mtu ambaye chuo anakuja kama kwake, kama kwa baba yake. Sasa unapokuja kunishikia hii bunduki rafiki yangu afu unakuja hadharani hapa kila mtu anakuona umeshika bunduki. Hiyo ndugu yangu hiyo sio pipi hiyo. Hii sio yangu, mimi si nimekodisha. Kuna mtu akunikamata. Mimi bunduki hii nimekodisha. Kwa hiyo akinifuata mtu nampeleka kwa aliyenikodishia. Basi naomba mimi kusaidia kitu kimoja. Remi kuelewa jaja Remi ana siku ya tatu. Lakini hilo swala lako mimi nitakusaidia tu, akija nitamwambia kwamba umekuja unamtafuta. Hiyo ndugu yangu hiyo kesi unajitafutia afu ikichuo hii mali ya serikali. Ukutwa nayo umekaa nje ya geti ndugu yangu unapotea, hiyo unaenda Segelea. Haki ya Mungu nakuwa pia Segelea na kuhusu. Yaani mwanangu hii hata mtoto akikuta umeshika unafungwa. Hata hujaulia mtu. Mzee sio pipi hiyo. Sasa mwanangu naifanya hem shika basi. Shika picha basi. Picha basi ndugu yangu. Wewe ndio ulioniona, shika picha. Mimi sitaki sasa. Basi mpelekee mwalimu basi ndani. Fingerprint hiyo ina fingerprint. Kumbe basi niambie mikono wasijue. Ficha mwanangu. Wewe unijui sawa lakini unaweza ukanisaidia mengi, shika. Unaogopa? Simwambie mtu basi ndugu yangu. Basi mwambie ukimwona Remi mwambie nampenda sana, sawa? Sawa. Anizalie mtoto mapacha. Sawa. Lakini wewe unanizama. Yeye. Hizo zote changamoto. Masikini yai. Nilipogusa nikapasuka. Usilali. Kumbe ni visa linanuka. Yani moyo umekufa kwake. Aliahidi mengi tu. Nisimuache. Mapenzi ya choi. Mzee vipi? Tembea basi angalia njia zako. Mtoto wako ananisumbua na wewe unanisumbua. Haya baba na mwana wote wananitesa. Naomba unisikilize. Mwanangu amepata ajali. Na ameumia.
Embo acha masiara mpata ajali wapi wakati siku ya tatu mimi namtafuta sijamuona. Mimi ndo nakwambia sasa mwanangu amepata ajali ndo anasikia ameumia vibaya sana. Itaimtokea. Utanijua mimi nani. Na hapa nenda kumwangalia. Nikitoka hospitali napitia polisi. Ah, kwani sasa mimi nahusika nini? Ndio nakwambia kwa heri. Mzee. Sasa polisi. Mzee. Wengi wale bwana nikuona mwanangu. Ndiye na siku ya 4 mwanangu sijamwona mbali mpaka leo siku ya 4. Kikoli sina taarifa yake yote babao. Kwani hakukuaga? Alafu kwani kanipigia simu, nimeenda hospitali zote, nimemaliza. Sijamuona hospitali aina yote. Nimeenda hospitali zote, Dar es Salaam zote zimehangaika, hakuna mtu yote anayeumwa. Maana kwa sijamuona kabisa. Sangine wewe ndo rafiki yako, unajua iko sehemu gani au una taarifa nayo yote? Baba, acha nikwambie ukweli. Mimi binafsi sina ukaribu sana na mwanao, lakini namfahamu. Tabia zake pale chuoni kila mtu kamshinda. Alafu kitu kingine baba, hapo hujapata mtoto kabisa. Haumwi, yani mimi binafsi sidhani kama anaumwa. Anakudanganya. Kwa mfano huwezi kujua mtoke karibu. Na kenye wadada mweza ukajua iko na mtu fulani, unaweza ukanipa uhakika hapa nijue nifanyeje. Baba, yule ni mwanao. Si unaelewa? Naelewa mwanangu. Na hisi kuna baadhi ya tabia zake unazifahamu. Pale chioni pale kila mwanamke kagombana naye, kila dada kagombana naye kwa ajili ya tabia zake. Na kila mwanaume anataka kutoka naye. Kwa mimi siwezi jua leo ana nani. Kikweli baba nakuonea sana huruma. Unatumia juhudi kubwa sana kumsomesha mwanao. Ah. Mimi nadhani chuo kimemshinda. Nitafutie biashara ya kufanya. Hawezi masomo yule. Hai mama. Asante kwa ushirikiano wako. Basi pole baba. Ah, nipata mtoto kama wewe. Ningejisikia raha sana mama. Kuna kuzaa kupata, kuna kuzaa kukosa. Mimi hapa nimekosa. Kama maji nimtoka kwenye kinu. Haya zoreki. Ah! Kama una mtoto unaambua mgumba, ukiwa na mtoto hekaika kama hii. Ah, chakumie. Nasolomie mimi mtanga mgumba. Nahangaika. Kuzaa kupata kumbe nimekosa. Asa bumu linapokuwa linakuwa linachelewa. Yaani wanawake ambao wako simple sana. Lakini wanawake wa chuo ndio wanawake pia ambao wanachangia sana kuumiza mioyo ya watu sababu wana akili ya kucheza na akili zetu. Mimi na mahusiano na kile kitoto pale, kitoto cha mzee nani, yule mzee mwenye mvi yule Remi yule. Yule babu chako yule. Yeah, mimi ndo nasimamia show nzima pale. Kuhusu chuo nini? Vitu vidogo vidogo mimi na clear lakini wewe demu ni siku ya 4 mimi sijamuona akitokea magetoni. Na nimefuatilia mpaka chuoni kwao naambiwa ni wiki 2. Yaani kwangu ni siku 4 ila chuoni ni wiki 2 hajakanyaga. Huwezi kuamini mimi nikodisha mpaka gani. Biti tu niende chuoni pale wakanione yani onekane. Ndio bwana sisi hatujasoma ila ukienda sehemu kama chuoni lazima ujione ujimwamba fire yani. Wakuone kwamba jamaa naye kumbe hata mashine yenyewe sijui kukoki. Chukua ile bunduki waenda pale mbole demu wiki 2 hajakanyaga shule. Sasa mimi pressure iliyoko hapa ndio nimekutana na mzee wake ananiambia oh ile mtoto yuko hospitali. Na sijui kapatwa na nini ila mzee ananiambia yule akifa unamla nyama. Ah. Mjomba hapa hata mimi sielewi yani. Yaani ina bunduki yenyewe hata nijui si nipo tupia. Yaani familia wewe ndio unapenda kweli kuyakanyaga. Yaani wewe bila kuyakanyaga ndio usikii raha yani. Sasa familia hapa ntani mbona mademu wa type yako ndo walikaa wapo wengi kweli yani. Yaani nyumba hapa ntani nyumba tatu. Nyumba ya 4 kuna mtoto yani nzuri. Kila nyumba 2 nyumba ya 3 njo kuna mtoto mmoja mkali yani. Pesi kali. Yaani zile zote njo zilikawa size yako. Lakini wewe ukaona haitoshi njo ikabidi uya banange njo ukaenda kumfuata mtoto yule nzee. Yule babake njo mwanga kweli mimi nakwambia. Familia yule nzee njo chikeyu. Yule nzee njo atanini. Yaani yule nzee njoo alikawa anapiga kweli ninapokuambia. Katika wazee njoo alikashindikana kwa uchawi mtaani hapo. Yule nzee njoo njoo kubwa lao, yani kubwa la maadui nzee yule. Yaani hapa njoo wewe omba yule mtoto apone. Yaani afa njoo tengemane. Yaani mtoto yule njoo alikipata tatizo lolote yani. Yaani njoo kafa yani.
Yule nzenji anakulisha kweli nyama. Mungu na nitume na kuambia familia. Lakini mimi hajatokea kwangu. Na matatizo napata wapi? Mimi yule alijalala kwangu. Yaani matatizo kapata huko mimi ni. Changamoto inapokuja sehemu gani? Yaani yule nzenji alika wanakujua wewe ulikaona ishi kwa mtoto pale. Kwa nini mwenyewe si ulikaona vimba kwa yule mtoto? Yaani mwenyewe kujiachia mkitembea yani misa kunexa yani. Sasa baba yake ndio likawa inamuuma kweli yani. Sasa hata kama likaenda kuyabananga tatizo nitawasaba huko. Yaani sala ndio nakuja kumwagikia kwako. Ndio balaa. Kwa hiyo baba yake yule una kama mchawi yule. Sio kama mchawi, yule nzenji kashindikana kigagula yule. Eh. Yaani Kenya yule mwenzako ndio kwenda njoo kwa sekunde tu. Yaani watu walikapanda basi, walikapanda ndege kwenda Kenya. Yaani yeye ndio alikafungua mlango. Mbona mimi unasema hapa mtaani kuna pisi? Mbona mimi hizo pisi jeu kuziona? Umesema hapa kila mtaa, yaani mtaa nyumba moja, nyumba mbili, dem. Nyumba ya kwanza ya pili, yaani kama Tanga kule unasikia nyumba ya moja ya pili choko. Nyumba ya kwanza ya pili shoga. Nyumba hapa mganga ukivuka nyumba mbili shoga. Hapa mganga unavuka nyumba tatu shoga. Yaani ndio kama Tanga. Shida yako njoo salimia watu. Hey. Salimia watu. Hey, kuna sehemu nyama hata 500 kilo. Ongea na watu vizuri. Yaani wewe njoo salimia watu yani. Utapata unachokitaka. Hii kweli koma sava. Koma titapi. Fie, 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 fie. Fie, kama anavyosema Mr. Mwanya. Mwanangu unajua unaweza ukawa. Yaani mimi jana nilikuwa baa. Njoo nipande juu ya meza kini kawaza na mtoto wa watu yuko hospitali. Yaani ukiona mtu yote yuko baa, anakuambia ana mawazo afu anamaliza crate mbili za bia. Huyo ana mawazo. Huyo mwambie wewe ni mlevi mbwa. Yaani wewe ni mlevi, asikwambie ana mawazo. Yaani ukiwa na mawazo nakwambia hata bia isogee. Yaani wanawake mwanangu. Mtu ana yaani wanawake wa chuo wana tu. Yaani ni wanawake fulani ambao kama una akili, unaweza kaua. Ni dagaa. Ni kisambu hichi. Fatuma Selemani mchumba Rajabu wa Bigali ya Thumani. Nipo bana. Kweli? Okay, tuachane na hilo. Yule jamaa wako Juma juzi kaja chuo. Afu kaja na bastola. Kwani umemfanya nini yule jamaa? Achana naye Juma mshamba. Hata sikuumize kitu. Kwani umefanya nini? Salama kweli huko? Usalama huko. Wala utakuswali pia. Rafiki yangu. Vipi lakini kwa swala la kuja chuo? Sikuoni siku hizi kweli? Sasa chuo mimi nitabaki chuo nafanya nini? Bumli inachelewa. Bora niingie zangu mtaani kama hivi nijue nafanyaje, nipate hela mimi maisha yaendelee. Rafiki yangu, kula za wanaume kazi. Wewe ni unakuwa mshamba. Yaani kula za wanaume kazi nini? Hizo hela utakuja kuonana na wachawi siku nyingine kufanya vitu vya ajabu. Wewe na yani tegemea kama utakuwa hivyo. Afu kwanza mimi mwenyewe kama ni wachawi mwenyewe mchawi. Afu hakuna kitu naogopa. Na hakuna kitu hapa diet ambacho siwezi kutimudu nini? Simuogopi mtu mimi. Ila rafiki yangu jitahidi tu kuwa mvumilivu. Yaani pesa za wanaume zina madhara yake tena makubwa tu. Mwingine mchawi huko, mwingine yani hajui hata thamani ya mwanamke ni nini, utakuja kufanywa vitu vya ajabu kisa umekula hela yake rafiki yangu. Nimekuelewa mshauri. Amna kesha hapa. Amna sio shauri ila at least kakae ukafikirie. Bye. Wewe unakuja chuo. Sawa eh? Natapata pa mimi yoyo. Bwana. Achalini muone wenu. Yaani usanii mtaacha lini? Kwanza tuachane na hayo. Hivi ni kweli shoga yako anauma Remy? Maki nimekutana na baba yake jana, anapiga kelele sana, huyu mwanangu anaumwa akifa. Sasa mimi mtu siishi naye, hata mimi kama anauma mimi nanisaidia nini? Sasa mimi nimeenda mpaka pale chuoni kwenu, nimekutana mkaka mmoja pale, ila alikuwa na hasira sana. Sijui ulipata taarifa zangu?
gani? Kuja na gani? Kwa nataka nimpasue hata mkuu wa chuo. Kwa nini anafuga watu wajinga? Nakaa kula hela za wanaume, hamkai mkuangalia masomo. Haya, kula hela za mwanaume basi fanye kama mwanaume anavyotaka. Unaweza kuniambia kwamba Remi ana shida gani? Remi haumwi. Pia chuo ana wiki ya pili haonekani chuo. Ko maybe ujaribu kuangalia sehemu ambayo unaweza kumpata Remi. Kama na Remi hajalazwa. Remi haumwi wala hajalazwa, nimeonana naye. Ni mzima wa afya. Unaweza kunielekeza umeonea wapi? Mimi nilionana naye hapo juzi kati alikuwa ametoka huko sio chuo lakini nikamuuliza kwa nini aje chuo na mambo mengine ila mambo ya mabwana au bwana naye toka naye hatujaongea labda tu ujaribu kufuatilia. Sikiza wewe si umemwona? Ndio. Mwambie mimi namtafuta. Na mimi namtafuta sifanyi chochote namtafuta yeye tu. Sawa kwa nini? Nikija kubambana naye. Oh, nikija kubambana naomba urudie unielewe vizuri. Nikija kubambana naye nitamfanya kitu ambacho hajawahi kufanya. Mimi na roho ngumu ujue. Mimi ni mtu pekee ambaye naweza nikajisaidia afu nikala muda huo huo. Yaani bado yakiwa ya moto. Nitampa taarifa. Sichekeshi hata siku moja mimi. Mimi ni goodies, unajua goodies? James William, unajua James William? Mtu pekee aliyepindua meli ya Madina kwenda Zambia. Shabiki wa Yanga. Ni dagaa. Ni kisambu hichi. Mnakula hela za wanaume ni dagaa. Chuma Selemani mchumba rajao. Mimi napenda sana mana moyo umekufa kwake aliahidi mengi tu nisimuache mapenzi ya choyo yako ndani yake licha ya yote si kitu ngoja nimuache amenifanya nisilale. Mnatafuta njia ya kupigia hela. Mimi najua ni mtoto tu kumbe hata baba mwenyewe umekaa kimichezo. Umekaa kimichezo ili unipige hela. Sasa sikia. Mimi taarifa nishazijua. Mtoto wako haumwi wala hayupo hospitali. Mtoto yuko kwa mwanaume na amefungiwa ndani. Nimeenda mpaka chuoni nimefuatilia mkutana na watu wananiambia ukweli. Sasa sikia. Hilo biti lako na nchimba mimi sio nitamla nyama, sio nitafanyaje? Hiyo nyama utamla wewe. Maana mimi nahisi hata akirudi atakuwa amekufa. Utamla wewe nyama. Mambo ya kuniambia mimi huko sipo. Nimkute lolote la kumkuta, mimi sihusiki. Sikiza nikwambie kijana. Mimi kama yupo kwako, hayupo kwako, mimi nakujua wewe ndio mlengwa. Wewe ndio mhusika, mimi nakujua wewe, simjui mtu yote. Wewe ndio mlengwa. Hakuna tatizo lolote. Mimi nakujua wewe na kupeka polisi wewe. Mimi simjui yote. Mimi nimekumakini wewe. Hivi wewe unajua yule mtoto mimi kwangu alikuwa anakuja tu kama day worker, yani show time anaondoka. Unajua mimi ni dagaa, eh? Ni kisambu hicho. Eh? Unanijua mimi ni dagaa. Eh, unaanisha ni kisambu hicho. Yaani wewe acha mtoto wako huko na tabia zake mbaya huko kwa wanaume huko, unamwendekezea kwangu eti mimi unani. Yaani yule hata ikimkuta la kumkuta sasa hivi. Usinihusishe wala usiniingize mimi. Yaani kuanzia sasa hivi hapa. Hata akirudi hapa nyumbani jua kabisa mimi na yeye mahusiano never. Fatuma Selemani mchumba Rajabu huyo. Ni daga. Kama wewe si wewe mimi nakuja wewe. Unaambia chochote. Unataka kokote. Niache mie. Hivi una habari za Remi? Habari za Remi? Habari gani? Maana yule ana habari nyingi. Yaani Remi babake anamtafuta. Amemwaga babake sijui anaumwa kalazwa kwao hayupo kwao. Hapo hapo juzi ni manana na yule mpenzi wake Juma. Juma mwenyewe anamtafuta. Ananiambia sijui Remi ana nini, yani anaonekana hamuelewi. Nikwambie kitu shoga yangu. Mm. Ukisema yani akili moko umfikirie Remi. Mm. Hautafaulu hata kwenye masomo. Mimi juzi kati tu amekutana na babake. We, mpaka nikamhurumia yule mzee. Remi anamsumbua sana babake. Yaani eti kisa boom limechelewa.
ndio yeye aanze kudangadanga sio kubadilisha wanaume kisa tu apewe pesa. Hivi kwani shida inakuwa wapi mfano ukavumilia, yani uishi tu bila hata bumbono unaweza kuvumilia? Bumbu yenyewe kwani inachelewa sana kiasi hicho kwamba mpaka uanze kudanga? Nikwambie kitu. Afu ukisema unafuatilia asilimia kubwa ya dada wa chuo. Sijui kwa nini wako hivyo. Lakini Len too much. Wengine tunadanga lakini pale do. Mwe mnajitahidi mnavumilia. Kudanga danga utadanga na huyu utadanga na huyu. Mwisho wa siku haya unaolewa na nani? Ukiachana na hayo pesa za wanaume zina madhara. Tujitahidi kuwa wavumilivu kwa kweli my dear. Hebu nikwambie kitu. Tuachane na habari za Len. Hem tufikirie masomo. Isitoshe yule ana mambo mengi sana na hatumwezi. Kama tumeamua kufocus na masomo basi tufocus. Ni kweli my dear. Poa, acha mimi niondoke. Haya, bye, tona kesho. Poa. Utakuja baadaye? Nikipata muda. Lemi. Baby. Nafurahi sana kwa wangu hapa. Lakini licha ya kufurahi pia nina mashaka. Mashaka anakuja vipi? Najua inaenda katika wiki sasa hivi. Huko nyumbani kwangu na wazazi wako hawajui na mtu na mimi. Sasa napata mashaka itakuwaje wewe wako akijua kama kuna mimi. Sioneka matata. Mimi sizani kama kuna kitu kinaleta shida kwa wewe. Babangu mimi ana shida. Isitoshe, baba mimi na mama. Kwa hawezi kuleta shida yote hii. Shida. Na wala usimwazie. Kwa sababu mimi na mudu babangu hakuna anachonisumbua ujue. Kwa baba hata usiwe na wasiwasi naye. Mimi nitakuwa hapa na wewe. Lakini mi bado tu nizidi ku mimi naona rudi nyumbani alafu sisi tutakuwa tunawasiliana. Wenda ukihitaji chochote basi mazokaje. Sasa mashaka gani? Kwani mimi mwanafunzi wa shule ya msingi au sekondari? Mimi si niko chuo. Kwa mimi sioni kama kuna tatizo bebe. Mimi nitabaki hapa na wewe siku zote. Labda kama una mwanamke wako. Sema hiyo mbaya. Na kama unakosema wewe sio mwanafunzi wa sekondari. Lakini still bado na nafasi kwa wazazi wako, wewe ni mtoto wao, lazima kuangalia, upo chini ya uangalizi wao. Baby, mimi siendi kokote. Mimi nimefika hapa. Na mzigo umefika. Utabaki na wewe. Umefika. Sawa. Muone kuangalia jambo. Mapenzi kweli matamu, lakini wewe ni nzamu. Yeah, yeah, yeah. Izo zote changamoto, masikini yai. Nilipogusa likapasuka, usilahi. Kumbe ni vizali nanuka, yani moyo umekufa. Sam, una habari za Remi zinazoendelea sasa hivi? Habari gani? Kuhusu babake anamtafuta, afu shuleni haonekani. Ujapata taarifa zote? Sasa Remi, kule mimi mwanafunzi mure. Mure mna mwanafunzi. Tabia zake za ajabu ajabu. Kwani ngafanya nini? Yaani Remi ni mtu wa mabwana. Yaani kila siku anabadilisha mabwana, leo huyu, kesho huyu. Alafu kibaya zaidi anayejulikana kwao ni yule Juma ambaye alikuja juzi na bastola chuo, sijui ulimuona. Ah, yule mwandazimu. Yule pale ndo anayejulikana kwa babake. Basi babake anamfuata, anamuuliza kuhusu mtoto wake. Alafu Juma mwenyewe hata haelewi. Yaani yule kichaa, yaani yule Juma kwanza ukimwangalia yaani taarifa zake za yote ni mambo tu ya wanawake kujichanganya tu na wanaume, lakini by the way tunatakiwa tu tujifunze afu tufuate kile tulileta chuo kwa kweli. Sasa sikia. Nitaidi wewe usifuate na tabia za mwanzo. Hamna bwana misi. Eh, wewe soma, fanya mambo yako. Usige tabia zake. Atakusikia rafiki yangu. Haya bwana. Baadaye basi. Bye. Afu mimi na test kesho, ngoja nikasome. Bwana nitakushia basi kwenye WhatsApp basi unanishia ile soma. Hamna shida. Bye. Wajinga eh, na tena mapenzi yanakuwa kama ukipenda eh, Juma ni alikanyaga kwa baba na mama eh, na leo hame imwaga. Mimi napenda sana mana moyo umekufa kwake, aliahidi mengi tu nisimuache. Mapenzi ya choyo
na kondani yake licha ya yote si kitu. Bwana Chacha. Niambie kitu gani? Bwana mimi wanawake wananinyosha. Wanawake na kunyosha? Acha bwana. Kabisa. Mimi kuna dem nimeinvest kila kitu yani. Nimetoa hela zangu mwisho siku kakimbia na hela na simuoni. Na sijui kaenda wapi. Kuna ule dem kala kona. Nakukwambia na siku ya 4 sijamuona. Wala sijui taarifa zake. Wewe hey, mwanangu wewe mademu wa mjini mwanangu wewe na kibanda chako hichi. Kuwa makini sana. Demu gani? Toto fulani hivi babake ana mbimbi wa mtawajua. Yule apare. Sawa. Niambi. Umekufanya kitu gani? Kala hela yangu. Yaani nakuambia mimi nilikuwa namhudumia demu sana soma chuo. Kwa hiyo mimi nimesha invest hela kibao pale. Lakini cha ajabu ile demu inaonekana kwao. Na wazazi wake wanajua mimi ndo ni naye. Wewe hapa mjini una mwaka wa ngapi? Sasa mimi mjini, wewe si mkuli umekuja jana, mimi mjini kitambo 2011 niko hapa. Sasa kama ni kitambo mbona unatapeliwa kizembe? Ibure bintu wewe kwanza ndio bintu hata mnaenda. Yule alikuwa anakutuna wewe. Uko unategemea yule bintu anakupenda wewe. Uko unaleta habari nyingine azieleweki mbona? Kwani una kitu gani wewe? Kazani unaniambia jambo la maana kumbe unanieleza habari za binti ameshindikana mtaani. Kwa sababu mkoani kwenu mnapiga wanawake basi mnahisi kila mtu ni mwanamke. Mimi namchanganya akijichanganya mnyofua roho. Ndio habari ambazo zieleweka. Maliti mmependa. Mmependa kitu gani? Mchanganya bana sisi hapa. Nimekuuliza kwa sababu hii njia iliyotokea ni kwa mtu wangu. Mtu wako anakaa kwenye hii njia au? Wewe. Sio kama tukako bwana wangu. Kwa kila mtu anatokea njia mtu wako bwana wako. Hapana, mimi nimekuambia kwa sababu mwanangu mwenyewe. Unajua kabisa yule ni mtu wangu. Kuhusu mambo ya chuo kila kitu mimi ndo nayemtegemea. Sasa ninapoona mtu anamnyemelea lazima niwe na mashaka. Hasa mtu wako wasiwasi wa nini? Kuwa na wasiwasi ni lazima shoga yangu. Chuo kwanza sasa hivi uji umeshaacha yani umeacha kabisa umeona umalaya ni muhimu kuliko kuendelea na chuo. Lakini wote tembea ila hii nchi hii ina mashaka mengi. Sasa kwa hiyo mtu wako na hii nchi inahusiana na nini? Au na masomo yangu inahusiana na nini? Baby, karibu. Mbona kuja ghafla hivi? Kwani kuna tatizo? Hapa si kwangu? Hamna tatizo. Karibu. Hizi nguo za nani? Hizi zitakuwa kuna mdau ukaziacha. Sasa hivi wadau wako wanavaa nguo za kike? Hamna, si unajua unajua ile geto unaingia wadau wengi sana. Kama hapa akatoka mwanangu Msamundu, kuna muda anaingia mwanangu Godi. Na hivi jioni ankombuze na kipengele chake. Kwao anaingiaga sana. Kwao pengine hizi ni nguo za mmoja wao demu wake. Lakini sifahamu sana. Hizi nguo si za Lemi? Lemi? Ndiyo Lemi, kwani mnamtaja Lemi gani hapa? Hizi nguo ni za Lemi. Sasa zimefikaje? Mimi tena naona zimefikaje wakati nimesikuta ndani kwako. Sasa sijajua labda kuna wadau labda pengine wanatembea naye lakini mwanaume ni malaya. Yaani hii ndio ada ambayo uliniahidi. Oh, nisha nakupenda nitakuvumilia mpaka utakapomaliza shule. Hii ndio ada hii. Sikuamini tena. Mpenzi, ahadi zetu ziko pale pale, hazijaifa, hazijafa. Hazijaisha bado. Sawa kweli.
Mna shida. Ah, nakupenda. Baki na wewe mimi wako. Subiri bwana, bwana. Ngoja, ngoja. Kivipi? Sasa kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unaondoka kiasi? Eh? Ni kwa speed kiasi hicho. Vitu vidogo. Nikute nguo za mwanamke na chupi pia unasema vitu vidogo. Vipi kama ukija kwangu kukuta boxer za mwanaume? Utasema kitu kidogo hicho? Fahamu zile nguo ni za nani? Eh? Sifahamu. Cheki sio yako unavyoongea uongo. Uone hata aibu kuniangupia mimi. Yaani kabisa. Kasi nisemaje? Alafu kibaya zaidi, nimepishana na Remi sasa hivi hapa. Na mwezi ametoka wapi? Ananiambia nimetoka huko na kukujua mwenyewe. Hivi una taibu? Yaani at least utembea mwanamke yeyote lakini sio Lemi. Lemi naye mjua mimi, yule kahaba. Shule ni kila mwanaume anayemtongoza anamkubalia. Hadi walimu wetu kashatembea nao. Nisikilize. Lemi nilikutana naye tu hapa njiani. Na alikuja tu nyumbani mara moja lakini sina mahusiano naye. Sina mahusiano na mwanamke mwingine zaidi yako. Shua anakuambia. Alikuja? Alikuja mara moja nyumbani kwa ajili ya kufuata notes zake tu lakini hakuna kinachoendelea. Notes katika ameshaacha chuo muda yule. Notes gani amefuata kwako? Basi pengine mimi mwenyewe nimechanganya lakini alikuja nyumbani mara moja kwa ajili ya kufuata vitu vyake. Hebu acha kujitetea. Sikiliza mimi nakushauri tu. At least utembee na wanawake wengine lakini Lemi namjua mimi. Utakuja kupata magonjwa wewe utanikumbuka. Bisha. Achana na mimi. Bwana vukuna baba. Eh. Shikamo. Marahaba. Wema. Haya kwema. Uwe mwenzio mwanangu na wiki sijamuona nyumbani na siku sija sita sijamuona. Sio mwenzangu mfanikiwa kumuona uwe mwenzio maana najua wote nyinyi mko chupa moja. Nani Lemi? Eh huyo mwanangu Lemi. Mzee wangu usikudanganye. Lemi chuo wiki sasa nadhani hajaonekana. Hatumuoni pale chuo kabisa. Na kingine sasa nikutoe hofu kwenye hili. Yule bidada kuna jamaa mmoja alikuja pale chuo kama mnazo hivi. Alikuja na bastola. Ah? Eh. Hey. Alikuja kumtafuta huyo huyo Lemi. Kaja pale kashika bunduki. Yo, mimi mwenyewe kanifanyia hivyo. Wewe, nikamwambia baba hiyo bunduki. Nikam please yule kijana watu. Nikam please. Ndio hapa kidogo. Akanielewa ndo kaondoka. Lakini kachoniambia kwamba anamtafuta binti yako huyo. Huyu mwanangu, unahangaika napata taabu mwanangu. Alafu mtoto wenyewe ndo yule kama jicho. Nahangaika. Pole sana mzee wangu. Najua wewe mko wote chuo, najua sengai uko chuo huko. Kumbe chuo naye haji. Mzee tumejua kuzaa. Sasa mzee wangu nikwambie kitu kimoja. Yule Lemi yule umempa uhuru sana. Lemi uko huru sana kiasi kwamba anaweza kufanya maamuzi yake mwenyewe ndio rafiki haya matatizo yote. Lakini kama wewe ungeamua kumdhibiti Lemi yule, ungemweza usingemshindwa. Lemi yule mwanao, sio wewe ndo mama yako yule. Unaosema mwanangu pake vitu unaika kwenye koti. Ndio ukubwa wa mzee wangu. Sasa mwanangu. Yule kijana yule anamfuatilia mwanangu. Tatizo likimpata namjua yeye. Sawa. Nitampeka polisi nitapeka kokote najua yeye simjui yote najua yeye ndio yuko naye. Kama kunyo ndio yule yule mmoja kama dawa. Waage. Basi ndio kumuona huko nampenda mpenda babako anakutafuta mimi shitengaisha mwanza hospitali zote. Kila sehemu nishamaliza. Basi sawa. Kila yule jamaa yule ninayekwambia anakumbukia. Ndio anamtafuta mwanao. Sasa huyo ulitofikia jambo lolote mimi na mzigo nampa yeye. Amue afi yeye najua yote yeye matatizo yote najua yeye. Mimi kama janga yeye. Babake anamtafuta. Hiki kitu lazima nimwambie juu. Ehe, afadhali nimekutana na wewe. Mambo gani? Safi, unaendeleaje? Ah, mimi namshukuru Mungu. Meamua mizulumu ya zangu. Si mmejiona nyinyi ndio wajani. Mimi namwachia Mungu. Hapana, nisikilize. Sasa hivi nimekutana na mpenzi wako hapo mbele.
Sio unanielewa? Muone wapi nielekeze, ni wapi ulipo mwana? Tulia tulia. Maana usije ukaenda huko ukasababisha matimbwili ambayo wengine tuonekane wanafiki. Nimeonana na mpenzi wako hapo mbele anaenda huko na bwanake. Wewe unataka uniambie Remi umemwona bwanake ambaye? Alafu si nikwambia kwamba ufuatilie kwamba mpenzi wake sijui anaishi wapi ambaye anampoteza mke wako sijui mpenzi wako mapenzi. Anaishi hapo katikati hivi. Anaitwa Waido, Waido ni sijui. Akajama fulani hivi kiupo mchumba mmoja. Huyo huyo ndo ambaye nimeonana nao huko. Unasema unaona nao sasa hivi yani sasa hivi? Sasa hivi yani muda sio mrefu sema atakuwa ashafika kwao. Sasa hivi nimemuona leo. Ina maana mimi naingia kwenye matatizo mpaka mzee wake ananiambia mimi sio mambo. Kumbe mwanamke yuko kwa mwanaume mwingine, afu mimi ndo naletewa kesi. Sasa sikia, wewe nenda ukafuatilie huko ila make sure unavyoenda usije ukasababisha, yani ukaonyesha kama mimi ndo nile kupa hizo taarifa. Wewe nenda kafuatilie wewe kama mwanaume, umalize hizo kesi zenu huko nyenyewe, msije mkaniingizia mimi nikaonekana kama ndo shida. Unajua mimi nimehangaika sana na yule mwanamke. Yani kama ulikuwa unamuona chuo anakula vizuri, nyewe mnakula miogo, yeye anakula chips. Main themes ilikuwa ni mimi. Yani mimi ndio nilikuwa namfanya Remi anabadilisha nywele. Naangaika mimi mwenyewe, hela nakopa, napiga simu mkoani. Mimi nishapiga simu mkoani nikasingizia mpaka kifo. Nikasema nimekufa, nitumie hela nikazikwe. Mwisho wa siku akatuma hela. Yani hamna kitu ambacho nishakufanya ambacho tofauti cha kwa ule tena. Juma, wewe hapo nenda ukafuatilie vizuri. Ukifanikiwa kuongea na Remi ongea naye, muweke mambo sawa na aende nyumbani akaongee na babake. Ndio mapenzi yanauma sana. Huyu unajua mapenzi. Yaani uchungu wa mapenzi ni kama mtu anatia uma. Ushawahi kutiwa uma afu mtu akachokomeka. Pole. Yaani akichomoa hivi na bwana asimwa mama. Pole. Wewe nenda. Wewe nenda, nenda. Hamna pole, pole utanipa nini? Ila usije kaenda kukiwasha zaidi huko mimi nikajulikana. Wewe kaamalize kama mwanaume. Pole saidiani kikwambia unipe utanipa. Naniambia pole. Basi Juma. Pole basi, ya mdomo. Bye. Unajua na ugwadu wa siku ngapi? Pole pole, pole inanisaidia nini? Chumba sinemani wenyewe. Pole ni daga. Kweli matamu, lakini wewe unanizama. Yeye. Izo zote changamoto. Masikini yai. Nilipogusa likapasuka. Usilali. Kumbe ni vizali nanuka. Yani moyo umekufa kwake. Aliahidi mengi tu. Nisimuache. Mapenzi ya choyo yako ndani yake. Licha ya yote si kitu. Oja nimuache. Umenifanya nisilale. Guye natapata pani mio. Unatuona sima bwege, si ndio? Kwamba si tu invest wewe uje upige bure. Unajua mimi nimetumia shilingi ngapi kwa yule mtoto? Alafu isitoshe sio mtoto tu. Hadi wazazi wake mimi wananipa mimi kesi. Wanaona kama mimi ndo mtoto wao nimesababisha hapo. Kumbe mtoto uko naye ndani. Unajilia. Mshamba wa mapenzi. Unapewa siku moja tulia. Unapewa siku moja unang'ang'ania ni daga. Mwanamke amekuonjesha utamu basi unang'ania ni kisambu hicho. Hey bro, hebu sikia. Sitaki unijie juu sana. Afu kwanza mimi sikufahamu unajua. Afu nakuja unaniambia habari za mtoto, mtoto gani? Mimi namjua mtoto na msema hapo. Hauna demo unaishi naye ndani umwambie haumjui alipotoka. Wewe unamjua? Wewe unachekesha. Yule mtoto kwanza una kesi. Cha kwanza ni mwanafunzi, una kesi na serikali. Second thing, una kesi na babake ambaye anamtafuta na anajua mimi ndo najua alipo. Kwa hiyo mimi kujitoa kwenye msala, mimi naenda kumwambia mzee kwamba everything unayo wewe. Angalia sana, usidanganywe na hizi nyumba za urithi mnazodanganywa na baba zenu kwamba wakifa watawaachia. Alafu kumbe wazee wanakufa na mikopo. Mnakuta mnakutana na serikali tu ina hii nyumba inauzwa, kuna nyumba kama hii inauzwa 50,000. Kwa sababu wazee wameacha mikopo. Hey bro, hebu nisikie kwanza. Unajua mpaka nakusikiliza hapa unajua nimekuheshimu sana. Alafu muda wote naweza kukuitia kibaka unajua. Mimi unajua sikufahamu, hatufahamiani. Alafu unakuja na unanipa mashtaka ambayo siyajui mimi mwenyewe. Uone waka gani kama mimi naishi na mwanamke ambaye wewe unamjua. Kusu nini kwanza? Mimi sio mafu, wewe unakufuatilia mchumba na kufanya nini? Mimi nafuatilia au hayupo. Muite kama ajali hela zangu. Mimi nimeinvest hela nyingi sana pale yule mtoto anasuka juu yangu mimi. Mtoto unamwona amekuwa mweupe yule mafuta ananua mimi. Yaani wewe huwezi kuniambia chochote. Wewe si mchumba tu Fatuma unaniambia nini mimi? Au nikuchafue sasa hivi? Mimi nakuja kukuelekeza. Sikiliza, mimi sijaje kuuza sura. Mimi nakwambia ukweli.
wewe ni Fatuma tu. Poa bro, kwanza naomba usepe kwa sababu usije kujitafutia matatizo. Nitakuitia mwizi muda wote hapa sasa hivi. Mimi hata ukinitia mwizi na lauma gani? Mimi nishachoka. Wewe uniuti, unitia mwizi waniue hapa niende peponi. Hata nataka free visa hiyo. Ukifa wewe ni peponi kwa kuuliwa. Mlioniua ndo madhambi yangu yote ya zinaa nini mikosi. Nawahamishia nyinyi. Fatuma. Mimi naondoka bana. Mimi naenda kumwambia mzee wake kwamba zali lote nalo wewe, akija kukufia yule mjomba, hizi nyumba zote utaona vitenesi mjomba. Nenda kunyea debe. Mtoto wenu yuko kwa unalelewa. Wewe ushaambiwa hizi nyumba wa babako akifa ni urithi. Ndio maana hamna unachowaza, ukipewa kidogo tu unachanganyikiwa. Sikute yule mwanamke umemwahidi nyumba moja. Ushapiga bure 10,000 unapiga pale. Wewe umemweka ndani. Tusitafutane ubaya. Fatuma. Ubaya wa nini bana? Nitakuumiza hapa sasa hivi. Wewe nirudi uniumize. Mchumba naisha mimi naogo. Mwenyewe Fatuma tu. Mwambie security aje. Mimi mwenyewe Fatuma. Yaani hapo ni kitoka nyingi sana. Yaani ukinichezea sana hapa na jinyee. Unanijua mimi. Fatuma. Tembea nimekutana na kijana. Akaniambia ameniona mimi na wewe. Na anavodai eti anataka kutupeleka taarifa kwa baba yako. Wewe unadhani kitatokea nini hapo? Si nitamwaga ubongo mimi. Baba yako muda wote atakuja hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi naomba tuende. Please. Kijana yupi? Mimi simfahamu kwa kweli. Ila tu ana bridge. Okay babe. Mimi sina cha kujiandaa. Natoka hivi. Ila Waidoni, natoka hapa ndani. Sio umlete mwanamke mwingine. Babe, tutagombana. Yaani hapa ndani utapaona pachungu hapa. Sijui unanielewa ninapokuambia. Na sio kama nimekufukuza labda, hapana. Unaweza ukaenda na ukao narudi. Ila tu kulala ndio itakuwa ngumu. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Karibu muda wote. Mbuzi. Ulikuwa wapi? Eh? Mimi nahangaika. Kila tunamuuliza mwanangu yuko wapi? Atumuliwa alipo na wapi? Mimi nakaa. Pressure, silali, sipati usingizi. Nahangaika nje mimi kama taazibu. Kwa unaona babu yule kachachanganyikiwa yule baba yule. Tuonyewe mmoja kama jicho. Ulikuwa wapi? Rasta kama kiapweza. Baba nilikuwa field. Field nini? Ona sasa. Ndio maana mimi nitaka niingie ndani nipumzishe kwanza akili afu baadaye tuongee. Hata ninapokuambia nilikuwa field uelewi. Sasa nitakuelekezaje hivi hivi haraka haraka na upelee. Tu ningeneka. Ningeneka. Utalipata, utalipata. Kama dawa yako inachemka. Kama ya uchungu mwanabani utaipata. Jiangalie mwanangu, fanya mirasta kama mekia hiyo. Jamani. Mtu wenyewe ndio wewe mmoja. Alafu unanipa taabu mimi napata taabu kweli mimi na kuhangaika wewe. Nisome. Si utaki usome. Unaniuzi. Eh? Mwenge mshafuka puto. Ah, nenda huko ndani. Mzike kidogo. Sio unanipandishia tu na sauti nafika na makelele. Sasa mtaki kutakalika huko. Wewe nengeneka, mshafuka puto ingia, jenchenia kujenga huko. Na swali lako kama nguo ya mashine hiyo. Hatufasa hivi. Lemi, hebu subiri, ni swali. Hebu sitaki kuniambia
Hayo maneno yanayotapakaa mtaani kwamba ni kweli. Yapi hayo? Nasikia kuna bwana ulisuka naye. Nadhani namkumbuka yule bwana aliyekuja chuo na bastola. Lemi, hebu jifunze kubadilika basi. Kwa nini kila siku unaweka roho juu ya babako? Mambo gani kwanza? Unajua sikuelewi tena eh? Hebu nielekeze vizuri. Mambo gani haya? Hebu sijitofahamu. Wewe usimekula hela za bwana wa watu wewe. Mimi. Lemi, usizunguke mbuyu wewe. Mara nyingi yani siku nyingi sana nakwambia hemu usiwe kama mshale wa saa. Ikifika saa 2 unageuka, ikifika saa 3 unageuka. Hebu kuwa serious na masomo. Tina, namaanisha yani mpaka nashangaa. Sikuelewi. Ela gani? Na maneno gani hayo? Yaani unanitisha ujue hata mwenyewe sielewi kitu. Hebu anyway. Tusonge sana ila tu kuwa makini unachokifanya. Iko siku itakukosti. Chio kizima pale huna rafiki. Yaani mimi hata mimi naipata muda kidogo sio kuzungumza na wewe, unanipuuzia. Unataka kuniambia kweli? Basi kata. Sikiliza Tina rafiki yangu. Mimi siwezi nikakudanganya kitu. Na unanijua vizuri. Siwezi kukudanganya chochote. Mimi hakuna kitu nimefanya. Kwa nini nikufiche wewe? Kama kungekuwa na kitu chochote sijui kula hela za nani? Na kulaje hela za watu? Kwani mimi si nina mzazi wangu anipe hela? Usifanye kacheka kabisa. Lakini Lemi, narudia tena Lemi. Kwa makini unachokifanya, iko siku itakuposti. Sawa. Watu subiri kitu. Acha kusikiliza maneno ya watu rafiki yangu. Alafu mimi nakupenda na nakuamini sana. Hebu usiwe kama wao. Ishi tunavyoishi. Basi, twende nyumbani. Sasa mimi acha niingie hapo mara moja. Wewe usiniambie hujabadilika wewe. Rafiki yangu. Naenda, kuna sehemu naenda. Alafu then nikitoka hapo naenda nyumbani. Kwa nini unapenda kumtia jenga la roho babako? Jenga lipi tena? Wewe usikielewa ni nini? Tumezuka kuongea nini hapo mimi na wewe? Hapana bana. Kwa hiyo mimi nikisema naenda hapo, mimi nimekuwa mtoto mdogo tena. Sichelewi. Naenda hapo chuma ya moja, kuna kitu nafuata. Then narudi nyumbani rafiki yangu. Bye. Sawa, mimi ninavyojua unakwenda kule ni kwa wanaume tu. Hujabadilika. Lakini kuwa makini. Okay, bye. Bye sawa. Usiende pekupe. Wewe tena. Mie tena. Umetoka wapi? Ha? Eti umetoka wapi? Nimetoka kwa bwana wangu. Bwana wako yupi? Waidoni. Huyo kwani yupi? Huko ndio nafasi mapenzi. Hivi kati yangu mimi na yeye nafasi mapenzi. Maana yeye ndio anaonekana nafasi mapenzi. Kuchukua nguo kwenu mpaka kwetu kwa bwana wangu. Maana yake kuna kutosherezi, hakuna mahitaji muhimu kwa mjukuu kwa bwana wangu. Oh, ndani umezikuta nguo eh? Umeona jinsi gani ilivyokuwa na samani? Mpaka nguo zangu bado ziko ndani. Ningekuwa sina samani, nguo zangu ungezikuta jalani au amezichoma moto. Nimetoka kutoa ule uchafu wako ambao ulikuwa ndani kwa Aidon. Nilitaka nizichome moto, nikafikiria mara kama wewe ambao unakupa kila siku. Nikichoma moto hizo nguo zako, utapata pia ya kununua nguo zingine. Kwa hiyo sio mbaya nikiweka kwenye mfuko wa takataka. Niliza kama unaonea huruma wengine au sio mimi. Uwezi, yani Waidoni hapa ndo aongee kitu na ndo kashanipenda. Kwa hiyo hakuna hata kitu unaweza kumwambia kuhusu mimi. Kwa hiyo nadhani wewe unajisumbua tu. Nini? Kupeleka miguu yako huko. Ninginia. Wewe koma wewe. Sikiliza wewe, nitakufanyia kitu kibaya. Kitu gani utaniambia? Mimi kujua ni kwanza. Wewe vipi? Wewe nini? Wewe unavoniona juu mpaka chini mimi ukobwa. Kama wewe. Kwani hizo nguo ni mara ngapi unazivaa mdoto? Nguo zangu ni hizo. Sikiliza kwanza. Nikiongea unisikilize. Nguo zangu hazikuhusu. Na wewe ungekuwa msomaji sana au msomi, sasa hivi ungekuwa chuo. Mimi nimetoka chuo. Unachoshangaa nini? Chuo. Nimetoka chuo. Ndio kama hivi unavyoniona. Nimetoka chuo wewe kwa wanaume. Asante Mungu leo mara katoka chuo. Hongera. Wewe unasikia? Wewe ndio kaenaye mbali. Wewe sikiliza nikwambie.
Wewe kama wanaume unataka kunangangania na kadi nguo yako wewe siongei na mbwa na ongea na mwenye mbwa. Msikia. Sawa mimi mbwa lakini kama wanaume anakutana na wewe wako na wewe. Wewe una akili kweli wewe? Na wewe una akili. Mnagombanaje hadharani kama hivi? Hi. Afresh chai kwambie. Wewe kama malaya darasani na malaya nchi nzima basi usimshirikishe mwenzako. Sawa? Issue haikuhusu. Tulia hivyo hivyo tondoke nayo. Issue haikuhusu. Alafu naongea na mwenye mbwa. Wewe mbwa kaa kimya. Wewe koma. Wewe sikili nitakubamba. Nitakuzaba mabanzi wewe. Obvio. Yaani kazi umalaya tu. Miguu kwatu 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 kwa watu. Mwanamke una haya wewe. Satinisha. Ah! Yaani jie na tu pale kwenye mali njoongeza 500. Yaani mimi mwezio njo mgonjwa kweli yani. Na wewe njo ulika wa malazi yangu. Yaani ukipita hapo. Yaani kama sio kukweta basi mimi njo nikikufuata nyuma nyuma mpaka unakokwenda yani. Yaani vile ulika umekibuka urembo. Mtoto mzuri yani twiga. Ukitembea nje kunesa yani basi mimi mwezio njo nasikia raha kweli yani. Inilo cheko tu, ongeza 500 nyingine kwenye mali pale njoo inakuwa buku. Sasa njoo nisizunguke sana. Mimi mzio moyo wangu njoo umetoka kukibuka mapenzi ya kweli ya kwako. Yaani njoo nakupenda kutoka moyoni. Yaani unanivutia kisura njoo ulika una kisura fulani hivyo. Kikicheka basi mimi njoo kunifanya ah. Yaani njoo ukapita hapa kujikaza njoo nimeshindwa kuvumilia. Yaani friji langu njoo linaweza kugandisha lakini njoo liwezi kugandisha kusema nakupenda yani. Ili macho tu. Hayo macho ongeza 500 nyingine kwenye mali pale. Haya, maana mimi kula sehemu na wai. Lakini utanipa namba yako. Kesho nikitoka chuo nitakucheki. Eh? Yaani utanipa namba yako. Kesho nikitoka chuo nitakucheki. Yaani wewe unasoma chuo? Yeah. Ulizige maneno yote tulikuwa tunaongea. Yaani njoo nilikuwa nasikiliza muziki. Kuna jamaa njoo alikuwa anasema mimi njoo nilikuwa namuigia yani. Eh? Eh, yani kabisa. Yaani nilikuwa nasikiliza vizuri jamaa likisema na mimi njoo nilikuwa najaribu kusema yani. Yaani hata sio nilikuwa sio mimi njoo nilikuwa nasema hapo. Yaani ulikuwa ulikisikia nikisema njoo nilikuwa sio mimi. Yaani njoo jamaa huko alikuwa anasema huko muziki huko. Yaani ulikuwa ongea na mimi. Yaani njoo unasoma chuo. Ndio. Ulitoka huko njoo ulikuwa unaenda huko. Eh, niko naenda kwa rafiki yangu. Nenda mama. Ah. Yaani wanafunzi wa chuo ndio mlika fanya jamangu ndio nateseka mpaka leo kutaka kutoka roho. Huko. Ile sikuwa na. Lakini hapo. Sasa kwa nimekosea. Nipita pale kama hujaniona. Kisa mtoto wako karudi nyumbani, si ndio? Mbona hujaje kuniambia? Na wewe ndio ulikuwa unanisumbua mimi. Oh, mwanangu si mbona hujaje kuniambia? Alafu sikia nikuambie. Mtoto wako alikufua amefungiwa ndani hapo ni wiki. Na kiubinadamu kihalisia kabisa mtu akikaa na mwanaume wiki, kuna asilimia kubwa in biology kwa kupata ujauzito. Sasa mimi sitaki lawamu. Nimemkuta la kumkuta, mimi sipo. Nimekuja tu kukukabidhi kwamba mtoto wako yuko nyumbani, sitaki lawamu. Mfuata huyo bwana yake alikuwa yuko naye kama unaenda kudai hela kama unaenda kuchukua nini mimi nimenao mahusiano na mtoto wako mimi basi sikiza mimi alone sikiza nikwambie amerudi hajarudi lakini tazuri kimtokee na kujua wewe mimi alabikton nimeandika wewe awe anaumwa akiumwa nakufuata wewe akawa chochote nakufuata wewe najua wewe ndio mlengwa sio unalazimisha mtoto wako mimi ni dagai nikisamu. Ena nilazimishia mimi mahusiano na mwanao ni kisambu kile Fatuma Selemani. Ena nilazimishia mahusiano mimi simtaki ninavyokuambia hivi alikuwa na mwanaume na wamemweka ndani.
Kwa hiyo asilimia kubwa ile mtoto kama sio mimba basi ana kaswende. Yaani ana ugonjwa wote kwa sababu amekaa ndani. Ungekuwa unajua anafanya nini? Sikiza nikwambie, mimi na tuzalo nakujua wewe, awe Fatuma, awe Maji, mimi nakujua wewe. Hata kiwa Selemani siyo nani. Mimi nakujua wewe. Sio mgeni nakuja Tarabi naye kwako. Hata kiumwa. Wewe yule mtoto sio mzima ni? Mbona babako unalazimishia mtoto mimi? Ni maandazi ya, mimi simtaki. Unalazimishia mapenzi. Jambo mama. Sasa chuo. Samani baba. Ulikuwa unatafuta nini? Ni kweli leni yule ndugu alipo chuo, lakini juzi kati nimemwona hapo na bwana yake. Inaonekana yule bwana ndo aliyemfungia mwanao. Kama utamhitaji mwanao labda ufuatilie. Kama utamhitaji mwanao utamfuatilia kwa yule kijana wake ambaye nimemwona naye juzi. Sawa mwanangu. Aya, asante. Ah mama baadaye. Mwenye hata taki hata taarifa kamili. Basi niachana nayo.